hawa, mfano kwa vile Ordinary Msapologwano, Achillian na Sugar Boy, na pamoja na Mr. Gave na Profesa Miro, katika wasanii wanne ambao nimekutajia, ni msanii gani ambao ukapenda ufanye naye kazi? Mr. Alimas Mako, Mako. It's the last on the mic. Yes sir. You bro. Karibu kungana na Mr. Kujiweke kando. Kipendacho Uvira chatimu ya Vipaji. Na siku ya leo niko na kijana ambaye kwa sasa ni trending. Ni kijana ambaye ana trend kwa sasa kwa kupitia wimbo wake No Stress, bila shaka, na kupitia picha ambazo na post ambazo zilikuwa kidogo kwenye videos, una watu wakaweza kusema kwamba no vipi kijana huyu, bwana mdogo sana na anajichanganya hivyo. Bwana mimi sina mengi ya kusema, lakini niko na kijana mwenyewe hapa hivyo, atajitambulisha na utampata vizuri sana zaidi. Bila shaka, bwana mambo vipi? Poa poa gabe. Bwana makini. Kwema boss. Mambo yanaenda? Ah zaidi. Naona unyama ni mwingi. Ah mnyama ni mwingi kabisa. Eti eh? Eti. Naona vitu mambo sio mabaya. Sio pro. Mama maua tu hayo. Ah bwana. Hivi gharama yake ngapi? Ni bei nyingi ile sitaitaja. Eti eh? Ndio. Yeah, bila shaka wasikujua na kuita nani? Mr. Alimas Mako, Mako. Yeah. Bila shaka kama unavyojua ni anaitwa Mr. Almasi, unaweza kumaandika hivyo YouTube na sehemu zote mtandao wa kijamii yote ni Almasi. Bila shaka Almasi, tuone moja kwa moja kwa sasa unavuma na kibao chako cha No Stress. Ndio kabisa, na kinaenda zaidi zaidi zaidi, na kufurahi sana kuona kibao kyao kinaenda zaidi kabisa. Nashukuru sana. Yeah, bila shaka watu wanashangaa kuona kwamba video yako ni moja ya video kali sana. Sio video kali sana zaidi kihivyo, lakini ngoma ni kali sana zaidi kuliko video, lakini video inaenda sana sana kabisa, ni kwa sababu ukija kuangalia uwezo wako ama uwezo wako kitu ulivyo ulivyo. Na wasanii ndo wasanii chepkizi kama vile wewe, umekuwa na viewers nyingi kushinda hata wasanii wakubwa ambao wamekutengelea kwenye game. Kitu kama hicho wewe unakionaje hasa? Mimi naona ni poa tu kabisa, naona mashabiki wanazidi kunisukuma mbali na mbali kabisa. Okay. Ndio hivyo, naona wajipambe tu na wajipange. 2024 inakuja, maana kama itakuwa moto kwa moto. Okay. Ndio kabisa. Bila shaka video yako sasa hizi inakimbilia kwenye watu 3000 ambao umeiona au truaka. Wewe unaichukuliaje hasa? Mara vitayo kupitia kusema sababu kwa nawashangaa. Nashangaa sana kwa watu walifuatilia sana. Tena sio watu hapa mjini Uvira, watu wengi walifuatilia sana kabisa. Inanipa moyo, inanipa nguvu zaidi niendelee kupambana. Safi. Ndio hivyo kabisa. Yeah. Tuende moja kwa moja. Video ile pale ilikugharimu ngapi? Pesa nyingi, nimetumia pesa nyingi kabisa ila ni pesa nyingi ila nazidi kupambana ili followers warudie. Yeah. Tu. Bila shaka wengi wamesema kwamba labda kuna picha ambazo kwa zina trend mitandaoni, wengi wako wamekutukana kusema kwamba vipi kijana kama huyo hapa anaharibika, aweza kanani akawa na posti vitu kama hivyo. Ilikuwa wewe na mwanamke ambao kidogo mwanamke alikuwa ana ametuonyesha mgongo, lakini alikuwa kama vile maziwa wazi hivyo. Vipi ilikuwaje kwanza? Basi nitazuiaje wakati mimi nafanya vitu vingi ndio sawa. Ile ni video ambayo ilifanywa kwa No Chocolate. Ndio na wasubiri ni video ya chocolate ni kabisa. Ndio watu wengi wananiuliza eti hivi mapicha wamebarabana kwenye shooting tu sawa upost. So hivyo ile ni video nimepanga ya No Stress ya chocolate na itakuja. Itakuja 2024 le 5 itakuwa tayari kwenye YouTube. Yeah, bila shaka. Kwa hiyo ilikuwa sio video ya No Stress, ni video ya chocolate ambayo ulifanya na itakuja mdemi event cut, ndio alisema huu mwaka tuseme hivyo mdemi event cut. Le 4 waisubiri kwa hamu. Tena ni hamu zaidi. Okay. Na kuja na moto na wasubiri mdemi event cut itakuwa moto zaidi ya moto. Okay. Nguvu unaitoa wapi haswa? Kwa sababu wewe unaonekana kama unajiamini sana na nini hivyo. Iko moyoni. Okay. Iko moyoni pia iko kwenye mashabiki zangu na washabikia kwa mashabiki zangu wananifurahisha na wananipa support. Pia na mimi najipa moyo kwenye moyo wangu. Okay, very good. Tukiangalia kwa sababu katika wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hizi, wewe ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya poa. Na support unaitoa wapi? Kwenye mashabiki, pia kwenye mtandao, pia kwenye mapaje, radio, ndio hivyo wananishabikia wote na wananifurahia kwa kazi zangu. Sababu sifanya kazi ni kuangushe. Nafaa kazi ili niwaendeleshe na pia wanifurahishe. Ndio hivyo kabisa. Umefanya na Dallas? Moja hii ngoma chocolate kwa ni featuring kubwa sana ambao watu kila mtu anaikubali. Anasema ni moja kibao kikubwa sana zaidi. Wewe kama vile wewe
ilikuwaje mpaka ukamuingiza Dallas kwenye nyimbo yako? Cha kwanza ndugu yangu, cha pili namfurahia sana, pia napenda nimuendeleshe kimaendeleo ya muziki. Okay. Ndio hivyo. Ndio maana naendelea kufanya kazi ili aendelee kimuziki. Ndio hivyo. Sumsupport sana nifanye collab sababu ni aendeleshe. Okay. Nafanya kazi hapa nimuendeleshe kimuziki. Bila shaka. Unaona Dallas anakwambia wapi haswa ili kwa sababu wewe tayari umefanya kazi, kazi imeenda sana na yeye mpaka pale hajafanya kazi nyingine. Unadhani kwamba Dallas unakwambia wapi? Dallas anakwambia wapi haswa? Kipesa pia na kiutajiri pia na kimanager pia ajikusha sana ya muziki. Ndio maana naamua kumuendeleza kimuziki na kumtoa pale kwenye iko yuko na muziki kwenye iko. Ndio hivyo. Ni msanii gani ambaye wa size Uvira ambaye unatamani awe kama vile unatamani awe wewe kama yeye? Ah, kisema usanii wa Uvira, sizani. Sizani kabisa. Wote nawapenda, pia wote nawaaminia. Okay. Kazi nyingine pia hii ningeelewa. Ni msanii gani ambaye unapenda wewe uwe kama yeye? Hapo ni wengi, Diamond, Afrika, Amerika ni wengi kabisa. Hapo nyumbani Uvira. Wote nawachukulia poa tu. Eh, hey, gavana namchukulia poa tu. Poa, basi namchukulia ni poa tu. Shiliano poa tu. Poa tu kabisa. Eh. Hey. Unaweza ukapenda kufanya collab kati ya wasanii hawa, mfano kwa vile Ordinary Sapologuano, Achillian na Sugar Boy na pamoja na Mr. Gabe na Professor Miro. Katika wasanii wanne ambao nimekutajia, ni msanii gani ambao ukapenda kufanya naye kazi? So kupenda, wakipenda nafanya collab. Ja kwangu mimi naamini kwa nifaa collab nchi ya Kongo, nifaa Tanzania, Uganda, Rwanda, pasi zingine zingine, lakini Kongo wote nachukulia ni poa watu. Gisi ninavyoimba mimi na Suno naimba wao jali fanya collab. Ndio nachukulia poa watu kabisa. Kwa hiyo hakuna msanii ambaye anaweza kumomba collab hapa nyumbani. Ukitaka collab utafanya wao. Na nikitaka collab ndafanya wao, sio kuachukulia sema ni washobokee collab, hapana. Ndio hivyo mimi nafanya collab sana, nawapenda pia, napenda nyumbani ndafanya collab ila sio kushobokea. Gavi huwezi kumshobokea. Siwezi kashobokea. Ndafanya collab je ni collab sio kushobokea. Nani Ordinary huwezi kumshobokea? Huyo ndio poa tu kabisa. Ndio hivyo na Miro huwezi kumshobokea. Ule ni kaka yangu, ile ndamchukulia ni poa sawa ni nyumbani. Na Achillian hivyo hivyo. Achillian ndamchukulia nani poa, ile nafaa collab tu nje ya Kongo. Nje ya Kongo, lakini huu mwaka uwafikirii kabisa. Aso wachukulie sawa, mimi pia najiaminia kwa hii Kongo. Na jiaminia kabisa gisi navyokwenda na kusema shabiki wananikubalia. Okay. Najikulia poa na pia najiamini sana kwa kazi zangu zingine. Ndio hivyo kabisa. Yeah. Bila shaka ni kitu gani ambacho unaona wasanii wenzako wanakushinda? Ni kitu gani haswa ambacho unaona kama wao wasanii wenzangu wamenishinda? Cha kwanza wananishinda jina. Okay. Sababu unaanza mbele yangu. Ila wajanishinda mbali. Yo sasa vile unaanza hapa unaishia hapa. Wananishinda nusu tu. Ndio hivyo kimuziki hawajanishinda. Gisi ninavyoimba mimi na wao wanaimba wao. Sababu ni jina tu wananishinda. Ndio hivyo najiaminiana na napambana na baada ya kimuziki na nitawafikilia, ila si wadharau na waheshimu chao langa muziki mbele yangu. Ila tapambana muziki wa Uvira endelee mbele na julikane. Na pia mimi najiamini kwanza. Natamani muziki wa Uvira endelee mbali na mbali na mbali kabisa. Ndio maana nakuja kwenye muziki unaniita Mr. Alimasi, Mako. Wengi wanaelewa Mako si ni matusi, sio matusi. Ni nyumbani Makosire. Ukisema Mako unasema Makosire. Nyumbani Makobola. Yeah, bila shaka. Plani za mwaka huu 2024 ni zipi? Ni nyingi sana sababu kwa hii mwaka 2024 napanga kwa collab na nani, na msanii gani? Sijapanga ile collab ya nje ya Kongo. Nje ya Kongo. Ndio. Ah, hatari sana. Mimi ni moto, zaidi ya moto. Bila shaka. Labda tutegemee labda kufanya show yako mwenyewe binafsi huyu mwaka 2024 2024 ambao tunaanza. Inakuja tena, iko mwanzo. Inakuja kabisa, wasubiri. Yeah. So muda mrefu kweli mwaka sifanya show na sifanya vitu vikubwa. Ni fanya vitu vikubwa. Ukiangalia chocolate imekwenda sana. Ukiangalia na jeteme imekwenda. No stress imekwenda na watu wengi wamefuatilia zaidi. Wasubiri 2024 itakuwa moto kwa moto. Bila shaka kumalizia Mr. Alimasi, unawaambia nini mashabiki ambao wanakupata kupitia mapya Uvira TV na kupitia kipindi hichi Uvira chemchemu ya vipaji? Nawaambia kwa mashabiki zangu wasubiri 2024 tutakapoa,
na walizaidi kunisupport zaidi. Kwa na furahi sana. Kuna mashabiki wananifurahi zaidi hapa mjini Uvira. Wanazidi kunisupport sana, wananipa nguvu na maana naendelea sana. Pia na shukuru ma media, ma radio zinanisukuma sana. Mpaka inajisikia raha. Wazidi kunisupport kabisa. Pia wakumbuke kama inakuja ngoma mpya itatoka nje ya Kongo. Bila shaka ulimisa Almasi na kwambia bwana wewe. Wait and see, subiria na uone kwamba kuna kitu kipya ambacho kinakuja kutoka tena ni moto moto. Tafadhali na kulaa mtu mkubwa kabisa. Ni mkubwa. Kaa nje nchi. Bwana Almasi anakuambia bwana tuaidia mimi naweka hii hapa. Naiandika kuanzia tarehe ya leo. Namsubiri, namsubiri. Itakuja. Kama ikukuja, nife. Bwana wewe. Kama haikuja kolabo kubwa kutokea nje ya nchi basi afe. Almasi anasema hivyo na ahidi. Demi ni vetikati ya moto huyu. Kama ikukuja, nife. Nife kabisa. Bila shaka. Bila shaka hapo ndipo mwisho wangu wa kipindi. Ndio mwisho wetu wa kipindi chako kipendacho Uvira Chem Chem. Ya vipaji ilikuwa na Mitadiki Isa au the King Manjojo. Thank you so much. Subscribe, like na ku